Sinto que me sinto em meu lugar. Eu me arrependo quando isso é o meu.
Thank you.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Razuki wangu. Wana wajibu isanga sinao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Handani namjo neze samaha zale le dahunahat. Hena mnekao gorilovanu. Ikaula viniko zinungozinu ngasi pobangwe. Wa ima mafuali handao indi vadene. Na mdi vadene watu rika hanzo wa mladhimu wa mbalie. Rika hanza manadhura walhadhiru. Na Fauzia Hasani, na Faharia wa Musini, wa Keonasi. Iritongeza, karijanani ya mwana Hadija, harenda nae, ibangu endao. Kukami Raji, kweli wende mwana mshuaha. Sha, muka urilongozani wanga zijamna biyokaya, embimako kempuiweza. Yende wana shiwa umbo zalwa, shaizo mgu yafanya, ujibiwa, gazi juo mdo wana nyaozi. Inde mana kwezi lijimunawo, hena mna iyo. Avogezi kautendeza, njelesa maya hau, mresami, data njakusuri, rimtabishe, sharika manzo, wana wenye wakevanu, okaya, kozadeni, kena uwazia, wake kwa ajawa una mzatza hao, wa mjila hao zadeni we wana mahao ya anji yao na honi huu. Kwezi, leda hao lengaraja. Lilo ye mbaga, ya rizani ye mwana, alhavili wa msanda panza. Mesha. Awoge kwezi, hefa mi ya msanda panza. Tuzabe, sumuti na nirani, tachafa nirani. Mrangu, neshamba juu. Neyambuwa. Neyambuwa. Kuna mbooni. Kwa nedi neshamba juu. Mbisiri juu juu. Kwa nina, suba, watu kumesha bazo nini. Mbisiri juu wa, kuseha Wansi pia alhadhira msa nyo prezantewa nyo wangina msa na hamadi msa na muhamadi msa kajaroga okanga siwalu siwana hai awange kwezi wanguwa wansi pia wawajumu wa msa mbapanzi rezilewe wansi pia nga sivanu, nga rijula nao, nga riramuna nao. Nenda hula atu, lahinga Rajabu, kuhanduza Ahmad Mbaye. Waza imurahi mada maruru ya jahu, naka tuyanu mwana Fatima Mjema. Yeka mwote, yeka mwote. Yefami yenda ya mwo makami. Chibadena kwa mhaza afungumba. Haina mwote. Ya juhuwa ni mba ya mwoma, ya mwoma, mbujijuwa. Sasi! Hakata honi unu. Sasi! Sido wenilo. Sido wenilo, sumutu zambe. Baso leha mwoma de yazo loda honi unu yazo. Lolo goba loda honi unu. Kone ya tuke sale goba la kahuja. Bae sumutu zambe. Neshe ye na hasha kwezi. Awoge, Ahmada Mbaye, mazani woda honi unu, yendo wana anyawosu. Hasana Musa, Bakara Mbaye, Alhamida Mbaye, Jaya Mbaye, Mtsiri kome ikwezi, Abuga Mbaye, Zevwa Mana, Wazimika, Alhaviri na Muhusini. Harirengeziza
Hariba wanroma wan. Na Hasani wandae ujubahe ismu ya Shinai. Haina mwana ya ndola mwana wahabudu wabwa na mjijuo kwezi karina u ukansi ridolist haina mru ya ndola mwana wahasana jabiri ngevano wani majuru aja waja wana wenu waja wakasali mani kwa mbama rilini Halolwa na ya jeno ni mumoni Yeah, come on. Zuchi,
Kuna hatu sikarimbowe na miezi nji. Sito na kuharumwe unu njini. Sise kabila za unu njini zonzi. Hasenya wanko doa la uwa na na ujinga. Na utsunda. Na utsunda haswa. Na nzaya. Richi yo harumwe dao la hankurani. Lino wajunga watukufu. Amani na mwisani sharifu wa sena dawa. Yuti haki mazie na pesa nwati na uchuhusa. Amuwa ni hasan swalini. Istaila swalini. Nawani swalini. Hakika. Mungi huo wa dada. Na ima na woi hazalwa ni Abdillahi wa Bihayye. Mwema fuwa. Mekana niwekawe shumwezi wa mwenye mwajulisa. E Abdillahi. Zahiti weshe ya. Nga sinye na wana haturamnikale na holinu ya lirumi ya oya litarumuyo ya rengeza wezi jirio munda honi. Ndika uwa sana. Kwa yetu wa hivata kariha mokaya, msi wa badaba ha. Lebanda ilona mrikau. Maisha wa mrika, nguli rithisho Yusufa walhadir. Na huta haze samaha, oka haja ya zisihe, sinae. Sha wakati kunja uhusu. Wala he corona waba bala kuja fanye test na hile che bale haka kafaruhu ya rongo kisheno wana arejei haranjeza la rimu pia hazi hati nge haka uroha marahada menji rimu shukuri abo nge kwezi nariehe shuru wansi rijeni shuru hini iwa juu iwarehe yao iwa isha Allah dae mana woyi Mbujo yukini zimi yadi. Njani waza. Ata. Sika hanza mano fali. Wana mshu wachi nai. Mamika mbidaho. Rijiri wao heli ya lizingara. Nazuru wana onzi. Nazunua na onzi. Mawarishishie malaho hamane heli rashishiwa. Mama na ufali, ribali ya baraka. Ribali ya rehma. Ribali ya nyanzu. Ribali ya mwishiliano. Nyezi mkungu chochaidia isufani hadhuri ya kemjomba. Ya kembaba ya kembombe mdahoni. Kumwana hali, we mzaze wa Yusufa hayirumi. We mwana mshwa hae haumone lea ezi jisao. We mru mshe umnike mahaba. Nezenga katizoti pia kwezi. Mahaba ya tsona idadi. Yani ike emana hatu. Kumwana hali, jahamane heli na ulela na hambia. Nga mungorazi, omnyezi mwajaidia, araubalia. Siguru kuhimani, rahu aswilisha kwa njini sinje. Marahada na zuhura na inyeta onsi, isha awali, batike ujopuza, batike ujomirena na imbuna nzenza ya hatuivi kudagi, isha awali. Isha wazazewa na miyokaya, ya pata jimake ya mi. Na shashi, iwarumomi. Isha awali, na njomi waje mano wana, waranga liye haruma ulono, Insha Allah, biidhinillahi karim, na mtuwe fatiha wazazi. Yezi mwaja ilio wana wanu, riwarecheze mungu, nano walo mungu, wawarangeze mungu ya uto weze tuabiyami zilo tijuwa. Wana hatu wanjie baraka, wakewa na wamarengo, wakewa na wadini. Insha Allah, insha Allah, manhali jangu warazi. Yezi mungu mchoja ilia uke mfano, mwema harumo wana nungu. Ngoko mzaze, wama natafu, haraka insha Allah.
Insha Allah, tuba na vibora. Sinodan kam nsishewa na mwezi ule. Kama mtu unapenjoo. Usifanye fijo. Abonge kwezi. Manafauza wa Hassan. Na mwanadu huwa. Na faharia. Mwana nyaonsi pia. Yungu kusha wasu na alihaji ngevamu. Tidu wabe ya. Yungu mweza baru. Yungu mahe tsone. Mwana wadansi. Ndaye. Ndaye tsone zini ya mwana mariyama. Waeche waeche. Mchada honuru. Wana mafuzi wadansi. Warini kama haba. Boma anufati. Gasina ensemble tsayimu mwana Hadija Jai Zema Ubotasi ya kenso na fukoni hani njanjo wasilata ya kweza muronsizo lefungu ilo unikeni rijiviwe kari changari mshumushi yao Rishishi yebawe de famimu oma ngawe na hak ngawo tibole bwandwa mwana mwana gati mwone mwandu za sharifu hatu janyora warengo wa samahani bayi ngawe na fedha tsainu kwezi mashandia sababu jawo tsainu Mahadi msaidie mtata haonka na bara. Le tambo lahe ensemble yo saibu ziwijana kwezi. Manama Fatima Ibrahima wa Mbapanza. Uramia vwa mtsalale jimodaha mshanga mtsausa mabawe ya zazi nishindi. Mabawe hinde mbibade ni wahamo weja ilo. Ejimoli Masula
Bohibali yam. Emrusha hahe yaone. Mishwa horu muni ke. Shanga msa uwewe wende wa mjie. Emrusha. Possivelmente mana ra homo un jerkaza rede rede opposite rede a irenga o kai posa opposite mana maria mamusi nzofanya yembu bishawe bizu ya mlazi Mkalima ni watu. Ya je ya tie. Imananya mrumsha hao. Mbere ya ha. Marahaba menjindengwa. Kaiso kaya. Vavi roulime ubere habavi. Yoti kusuli. Njajo kusuli. Nambe longo za mtabisha. Sikusuli. Ambese uoma avu maarifa, avongenga mjomu salini, na humbeshele ya limarahada, no mstahabili yo wahanyu, mwakansi hatara wasili yo bahanura wasili vanu, insha Allah munga mjore jei haamani, yeka mnyezi mduwa benze. Kwezi watukufu. Karitina zuhambale wata. Esa, o watukufu wale nao linuoti pia. Risale mnikaniwo. Hamtima, hamtima. Enomora bakini yosu kwa leo. Ngari himini yao mnyezi mgu mtukufu. Yaya ambazi inu. Ya rubi ya zifanya. Ya jomzi fanya tena. Ye fami ye Ibrahim mba panza ya zalama na Fatima Ibrahim mba panza ya jeya zae mwana hadi jangwa unono ne fami abi hairi ya ja lombaba wa mwana Hadija ne fami Ya mwana Fatima Ibrahim, hohumeni no husheni. Hohanuza, hohakairi watukufu. Ikawa wafumula, wafumula, wafumula. Sharifazeni Abdawa. Na mwana mataza ya tu, inarengelea. Mshinda mrami, tochurula baraka. Na heharu wangu joerwa watena, isha amu. No one I want to alone. Nasima Tata Remi Lemano, Rema Coco Idaoli, Roa Bae, Water Dela, Nisha Mahuddin, Nanaji Mahabu, Nahamada Abu Nesime Naswali, Nadi Swali. How want to be on wow? How inch? Esa kazi baada rekenti. Mibamba hamtimanti marimandani jana, rimandani jana. Mwisa nga mwajua uafungu labano nga mwajua. Ebenge, nari late, nari masugu ya sanga ya waju. Zefami nyutukufu. Zahowa bae wa hemanawo. No wajunga wa hemanawo. No wababa wa hemanawo. No waza mtatahaye, no waza mbabaye. Hawanti pia. Ngwambeshe liani marahaba ya tuona kiasi. Ikawa yohamu hamda yuafina mamu wa yukafi mazila. Hojumabwa kabati manahaba. Mruamba awo engenga ayorijo hamu. Nasikari mwanzawani kwa wanyaraja gubaraka. Nirengani shomaru awa. Esa engema na adamu ya usujuliwa. Rijo imasiwa kuranino wagoba. Rimsujudie. Shama nade mkasujudie.
Shanga limwambia unuka hamda yuafina maum wayukafi mazidahu izo mafanya mpata Mungu ucho mlibani zema baya mba ukaye nyungu yanika mungu mbume kaja sasa nyantoso mnyarekita yesa baluri msaani rimsaani hama pesa rimlele ni hama pesa rimwashia ni hama pesa rimfanya nizero mwazo tipia rimlisani rimfazani kabati shari puziza inda tabitima kikisho tondo shinda ramikani lazimwani kesha hao wangunu ni kesha hao ewe nge gari mwishina hao ni marahaga ya tuwane kiasi gari choho na natena usiku janeo hapanda lito hule ritimizemi yani mwitimizi natena gari choho utimizi tena rihonde alifude ataye insha Allah Osiku wanga na nzo wanga na wakusele gawa. Yewe, manaisi faka zeki yenda, ya nenze wa mhandaya. Kabatu ujua puza, insha Allah. Rikeba nusonti, insha Allah. Ewe ngeka tuleta, ribamba, na wakati mwono wana zidedewa, mwawu ya buwa mlinaoni. Kati nga zani kazi. Mwaze taksimani, na mamioka, somrimi na rahman. Ewe natu. Ewe ngeribe shamaranda meji. Yarongo Mungu zilu zilu muhafuraha na mahaba na nyazo esa mchuwe humaka abuja inusinia ya abizwa sini inusinia abizwa sini esa ohanduza Yusufa labwarazi nohanduza matasa yetuze ya mchumba alhadhiri ya poda Mungu Wahefundi watu ya Somali hadhiri ndo mchomba hapo. Ha. Oya chakula ya mtani. Waisha kuni. Asa hacho. Ebenge sero moyi zikiri. Zikiri ya boka bati zahamba tena ribesha marahaba mathaba marahaba ya zito utimuwa insha Allah foda ya msomesa shambu nini tena o wanome walolo da hondi izo sibuzi izo sibuzi ya nifundi ya msoma mucho amamendo nani bolesi mucho ewa nga marahaba maji Nyezi mbuna jaibie Wawabaki ziwa hundre insha Allah ta'ala Ya kemifungwa ya hoa baki insha Allah ta'ala Ya wanike unono na mfumu na swiha Na wanyawe njiwa sule infu Rituka na mwari wawane riwabari lieo Hoshu ziwa mbu Banga rishukurao mnyezi mungu Wayakaya mbaba ono Yusufa Ye kaza ye chogoba Ya jogo wa bahawa nuzi hujua. Shukran lina. Nga shukuri ya. Ewe nge uchona na zasa na zasa. Eza karitu. Karitu. Kwa male nga ditoja karimu. Kwa haza hamye zimu. Kwa ila nika. Mana. Zajewa heli na mimi. Mazawa ya na zao. Marahalafu. Marahalafu. Yema jano na yana Waida mkali mani Maza Sulaimana mbwa unono Wada hule nyara jabu Inbe Anfalo kuyahu Awaba nisina kweshe ya wakandoa Mwaza sigemane uda huli unu Mwaza kweshe ya wakandoa Ya wakandoa Aibanoa, unu akurani. Anu za shamu. Yewa, nabe majamanda ya. Yanule majamanda ya huwa na shae. Wa Yusufa mbwa unono la huwa radhi. Huwa na shae kwa jiju wao. Sayo matanu. Ngawe lamta zemsashiwe.
Namzate wasala upaisi gele gele wonze lo wazate wa ini wa furaha. Ne? Yande yano letimande namzate msashiwa. Namzate wabili yano ema jamanda yayo o wanashwa hahe wanti pia nane mtukufu. Yari walia, yari lole kuhari harasiza, zenogwa hizo ritizifa. Ebenge ngari hanzao, ngari jowu anza, kwa waheri katawa mweja. Na utahanga mi, maro maro kari, anama tatini mpratila jere. Oh, mara haba mweja. Don't let you know.